hadi mwanaume lazima ukue ukue na blanketi. Kibe, are you fucked up? Ba, ujamila aje. Like wifi, laptop, blanketi na mattress. Yo, wewe kichwa chako hakuna bana. Kibe, are you even okay? Are you fucked up? Bwana, mwanaume lazima ukue na akili. Kibe, lazima ukue na akili bana. Stop wasting our youth out here, man. Ati ukue na wifi na laptop, unafanya nini? What are you doing? Wacha ujinga, Kibe. Wacha ukife mingi. We, in fact, unafaa kuwa na akili, number one. And number two, ujue kutumia akili. Kibe, I'm talking to you. Listen. Wacha ujinga, man. Blanketi unapeleka hapo. You know, you're teaching our youth, man, to manufacture poverty. Are you stupid? Wacha ujinga, we, bana. We, any other time you see this guy, Kibe, on a camera, mwambia wacha ujinga, wacha. In fact, ata siuziwe camera. In fact, ata, anafaa kubaniwa kutoka YouTube. What are you telling our youth? My friend, are you fucked up? Are you fucked up? We, wacha bana.